Sasa anataka kutuma waje watu ushuru kwa manyumba ya watu. Wakija kwenu muwafukuze. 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 Mwambie kama pesa hakuna. Tunataka tafuta pesa kwenda kwa Ruto. Sasa wananchi wengine wamesema afadhali tupatie ushuru bwana Ruto achukue mshahara. Maana ushuru ni juu kushinda mshahara. Sivyo? Gharama ya kila kitu bado imepanda zaidi. Tunataka fuel subsidies irudishwe. Ushuru fuel tax VAT kwa mafuta itolewe. Kutoka 16% irudi 8% pale Uhuru aliwacha. Unataka namna hiyo? Unataka namna hiyo sio? Sivyo? Alafu subsidy ya chakula vile vile ili bei ya unga irudi chini. Sio? Bei ya mafuta irudi wapi? Chini. Bei ya sukari irudi wapi? Chini. Bei ya stima irudi wapi? Chini. Na ule nyumba irudi wapi? Chini. Mnaunga mkono? Ndipo naunga mkono nione hapa. Niko hapa sasa. Na ndugu Stephen Kalonzo Musyoka. Tuko hapa.